Nini ya pili, si ndio? Kimani Ichung'wah wananiambianga hapa majority leader. Majority leader watu wanasemanga angalia Kikuyu, angalia Kabete. Majority leader amekuwa mbunge hata mtatu. Kwa hivyo mimi nang'ang'ana tu hapo. Ndio tusongeshe kiambaa yetu mbele, si ndio? Na gademogo ivetie. Ni mnaona taju hetie. Ivetie nang'ang'ana. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa Gedhua Mashukuru, uongereshe hawa watu wako kidogo. Waziri wetu Bwana Kindiki, majority leader Kimani Ichung'wah, viongozi wote, mheshimiwa Kawanjiko na watu wa Kihara, God is good and all the time. Waziri, nataka niseme kwamba Kawanjiko amefanya kazi sana. Todo darora Kiambu yote, nikiangalia Kiambu yote, police station kama hizi ni ngapi? Ni chache sana. Mnampenda Kawanjiko? Mnapenda kazi ambayo anawafanyia? Hebu mnionyeshe kama mnapenda Kawanjiko. Kawanjiko alipochaguliwa hapa kwenye hakukuwa na barabara ambazo zilikuwa na lami. Kawanjiko alipochaguliwa hapa kwenye hamkuwa na hii police station. Kawanjiko mlipokuwa mnamchagua, mashule zenyu hazikuwa zimetengenezwa. Lakini siku ya leo nikiangalia, nasoma pia na Kawanjiko. Kwa sababu ninapokuja natazama police station kama hii, nasema hata mimi kwangu Kabete nitatengeneza kama hii. Ninapokuja naona barabara hii ambayo haikuwa na lami leo iko na lami, pia nasema Kabete tutaendelea kuongeza nini? Lami. Ninapoangalia niangalie Kawanjiko vile anatengeneza mashule, nasema hata Kabete tutaendelea kutengeneza mashule. Na kama mko na kiongozi mzuri Adwa Kihara, mure yaradhime muno ni uko na mbunge wanyu wetao Kawanjiko. Tene maugaga he andu metaga Kawanjiko kagege, gaka ni kagege ithimu tiona wira uria aruta ko ni kagege ni kangihotete kuruta wira ucio. Kawanjiko ni ageretie tondu ndirarikana hindi ria okire mbunge, ona cioro cia mbunge ndoe ciakoragwo ku ni ni ndamuonagia. No umuthi uyu ni uranyonia maundu ati ndenda gwita waziri, ndarora waziri kuri ajia ni ku ni guku ati ni ahota nginya gwita rinda wa majority agoka ithimu tiona ni ageretie piu. Nataka niseme hivi nikimaliza, waziri, tutazidi kukualika pia katika sehemu zetu, kwa sababu kuna mambo ambayo yamekwama ya maendeleo. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiomba yafanyike na hayafanyiki, lakini tumepata suluhisho kwa sababu tumejua tukikuja kwako una uwezo na unaongea na unahakikisha hizi project zimefunguka na zinaanza kufanyika. Najua leo huko hapa Kiambaa, kesho ama wakati ambao si mrefu pia nitakuita Kabete, kwa sababu kuna project ambazo zimekwama na najua una ufunguo wa hizi project. Wewe uende ukipiga siasa, wewe uende ukiongea kuhusu wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa maendeleo. Na tunasema hivi, juzi tulikuwa huko Nyandarua na tukasema kama wabunge, na ninarudia hivi, sisi tuliposimama kama wabunge huko Nyandarua tulisema kwamba tunataka kiongozi ambaye atatuelekeza kwa maendeleo. Na umekuwa kielelezo chema kwa sababu umeanza kuwa example mzuri ya kufungua maendeleo. Na tuna imani kwamba Mount Kenya region maendeleo yote ambayo ilikuwa imekwama itafunguka. Barabara zetu zitatengenezwa. Mahospitali yetu ambayo ilikuwa imekwama itatengenezwa. Maji ambayo yalikuwa yamekwama pia tutaona maji yakienda katika eneo zetu zote. Na kwa hivyo tuna imani na tuko nyuma yako, kwa sababu sisi
wa Mount Kenya tunasema tunataka maendeleo katika region yetu. Kwa miaka mbili ambazo zimepita, maendeleo imekuwa imesimama. Tumekuwa tukisema tunataka kuungana, kuungana, kuungana. Na ukweli ni kwamba sisi tumeungana. Mutima iwa bala siyake ya buu na kodokoge. Kana nanyiri, kana na kukoge guwade. Na likioto wa mwira umuthi, idwe tureda odhi iwa nabere dhinu wa matura maito. Tutireda bala ishishireruo, idwe tureda maendeleo. Odo wa mwisho, nanuwega juge. Kwea domana tuwira, tunyitane, tudhodeke kiyama, kia Mount Kenya region. Deda demere ya tiriri. Idwe tuweda uko tuwe dhirikari ini. Tutireda aduma hatu togolia, tumeja ya dhirikari. Miakere are ya uwe akavere, miakaya President Wito, His Excellency, Moi. Nimoe tuwareja ya dhirikari. Na maendeleo, magituwe kama tiri Wito, matura maito. Deda ajuge ihidarere. Idwe toko kwa madhirikari ini, toko kwa dhirikari ini, ginya tuone maendeleo mothe maria medhirikari ni ni mareho matura maitu. Tureda keki kigayo tukoragwo hau higo ciothe. No tutireda andu aria matwira abai mume thirikari ni muthondeke kiama kianyu na niguo niguo tume nja ya thirikari. Mundu ungi araugire atiriri. Mahu magiragirwo Nairobi magathi guciarirwo icagi-ini. Ndenda njire andu aitu. Andu aria me Mount Kenya region na aria me nja ya Mount Kenya region ni undu umwe. Koguo hinde twauga ati tuikare Mount Kenya region turiaika turariganirwo ni turi tata witu wi Laikipia, ni turi tata witu wi Kitale, ni turi tata witu wi kundu ngurani Mombasa. Na hinde twethondeka ithu enyewe andu aria maumiaga no andu aitu aria me nja ya Mount Kenya region. Na koguo ndenda kuhoya andu aitu mwitikire tuikare tuwe dhirikari ini. Nataka kusema hivi. Munu wakubali tukae ndani ya serikali. Muna kubali tukae ndani ya serikali. Nimbo wetekia tuikare dhinu wa dhirikari. Na koguo idwe tuwekara dhirikari ini oguo mauga. May God bless you all. Na mweshimiwa karibu sana Kiambu. Asanti. Aya pigieni wa mashukuru makofi. Waziri, nilikuwa nimesahau pia kukuambia Kiamba mzima, our police officers wetu wako na gari moja peke yake. Wanatumianga gari ya DCC. Sasa mahali utaenda upatane na moja kona imenyamaza mahali, tafadhali uniitie niweze kusaidia mambo ya security hapa kwetu. Karani hata ndo akehara. Si ndio hiyo? Ndio tuweze kushughulikia maneno ya security hapa kwetu Kiamba. Ya mwisho mimi niseme pia waziri, maendeleo tuko hii serikali tulianza kuitafutia hapa Kiamba, na tukasema na tukaapa serikali ya 2022 tutakuwa nini ndani, si ndio hiyo? Sasa nyinyi watu wa Kihara mnataka nitoke kwa serikali, nitoke kwa serikali hadi nianze kuhangaika na huko nikatafuta serikali nyingine itakayokuja? Sisi tumesema tumeshika ng'ombe, sasa tuchinje hii ng'ombe, kila mtu apeleke kidogo nyumba. Kama singekuwa kwa serikali hii barabara yetu haingejengwa, si ndio watu wa Kihara? Kwa hivyo sisi tunakushika mkono na tunashika president mkono na kumuhakikishia kile ambacho kina haja saa hii ni maendeleo na kupeleka Kiamba yetu na mbele. Asante sana kwa wakati huu, sitaki kutumia muda mrefu. Tuko na leader of majority na neighbor wangu, tulikuwa naye hapa tukifanya campaign, yeye alianza kuniingiza hapa. Anaitwa mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumpigie makofi tafadhali anaposimama. Karibu mheshimiwa. Adwakera. Muriega. Mwathani agocwa kono muhonokete, mwathani agocwa. No muhonokete. Unajua iko siku nilikuanga MCA wa hapa Kihara Ward. Ile siku ya by election ya Kawanjiko. Si mimi nilikuwa mtu ya kutangatanga hapa. Iko kijana tumepatana hapa akaniambia ati leo haujakuja na ile gari ya pesa. Ndani wengine watapanga kuingia pale. Na hatutaki hivyo. Kwa hivyo mimi nimefurahi na leo ni siku kubwa kwa sababu tumepata hii huduma ambayo imefika kwetu. Kama vile kiongozi wa wengi
na mheshimiwa Kawanjiko, mheshimiwa wa Mashukuru amesema wizara yetu ya usalama wa ndani ndio pia inahusika katika mambo ya kushirikisha wizara zote za serikali katika masuala ya maendeleo. Ndio naona tunaenda kuona hiyo maendeleo, kwa sababu tukitoka hapa turudi Nairobi, wale maofisa wa serikali watabaki hapa, county commissioner, DCC, au ndio watatusaidia kuhakikisha contractor bado wako site, na kama hayuko site wanatupigia simu ili tunahakikisha kwamba kazi inaendelea bila kusimama. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kuongea hapo. Leo ni siku ya kazi, kama vile tumesema tumekuwa hapa, siku ingine tutarudi siku ingine, na sisi hiyo mambo ingine ya siasa hatuhusiki. Wakati wa siasa ukifika, mambo ya siasa itaendelea. I am very happy today kuangalia hiyo police station vile imekamilika, na mimi najua ya kwamba tukiendelea hivyo tutajenga nchi yetu na tutakuwa na mahali ama nchi ambayo ni nchi ambayo sisi zote tutajivunia. Kwa hayo mengi, kwa niaba yetu sisi zote tukiondoka, Kawanjiko amesema atabaki hapa na nyinyi ili ajue vile mtaenda nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki hapo hapo. Yaani hiyo ndio mmeshangilia hiyo mambo yote nimesema. Hapo hapo. Hapo hapo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa atasema ule ataacha hapa kwa niaba yenu. Thank you very much and God bless you. Asanteni, asanteni sana. Tafadhali tutulie pahali tuliko. Tutulie kwa dakika moja tuweze kupokea. Shukuru mheshimiwa na kamati yako kwa kutuunga mkono. Sitaki kwenda kwa mengi, labda tu nitambulisha kamati yangu ya usalama pamoja na DCC wasimame. Bwana Mshiri ambayo ni wa County Police Commander, Bwana Morning Sipu, Bwana Taragon Senior DCC na DCI pamoja na kamati ya usalama ya sub county. Sitaki kuchukua mengi kwa sababu najua ratiba yako ni ndefu. Tunashukuru. Nachukua nafasi hii kukaribisha mjumbe wa eneo hili atuendeleze kwa awamu nyingine. Karibu Bwana Kawanjiko.